Huku serikali inapojiandaa kufungua shule, familia moja kusero kaunti ya Kakamega imekoseshwa usingizi. Hii ni baada ya mwanao ambaye ni kiziwi na pia mwenye tatizo la kifafa kutoweka nyumbani na kupotea kwa hali isiyoeleweka. Kulingana na mama yake Yuni Otundo, mwanawe Vincent Makosa mwenye umri wa miaka 19 ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha 3 katika shule ya Matundu SK School for the Deaf alitoweka tarehe 3 Julai baada ya kulalamika kufungwa kwa shule kutokana na janga la corona. Imebainika kuwa mvulana huyo alitoweka baada ya kukosa kutangamana na wenzake kama alivyozoea, hali ambayo haikumfurahisha. Kaniuliza ni kwa nini wamefungiwa kwenda shule, nikamwambia kwamba kuna jinsi vile unavyoangalia TV wamewaekea kuwafungia kidogo kwa ajili kuna magonjwa ya corona, mkaweze kutuliza nyumbani kidogo ndiposa mtarudi shuleni, mtafunguliwa mashule. Akaniuliza itachukua muda gani, nikamwambia itachukua muda wa miezi 3. Sasa sikuwa najua kwamba ni hilo jambo gumu lile ambalo linamuumiza kwa roho yake, lakini kila wakati alikuwa anaguzia hiyo shida, na ndio akatoweka tu kwa njia ya polepole. Tena alitoka tu hapa akaniambia anaenda kinyozi, anaenda kunyolewa. Sasa akaniuliza kama ni shule kuendelea kusoma, ataendelea mpaka lini kukaa nyumbani bila kwenda shuleni? Ni kwamba watoto hawa mara nyingi wanakosa, haswa hawa ambao ni hawana uwezo wa kusikia na kuzungumza, wanakosa hali ya kutangamana na wengine kwa kawaida, kwa sababu ya ukosefu wa maelewano, communication. Tuombe ya kwamba ikiwa kuna yeyote ambaye anaweza kuwa ameona huyu mtoto Vincent Mahonza, anaweza kuleta hizi habari hata katika shule yetu. Shukrani sana kwa kuwa nasi, na kuomba bonyeza subscribe button hapo chini na bonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa motomoto kutoka hapa Balindiway Media. Shukrani na Mungu akuzidishie.